Yes, you are most welcome katika channel ya Dr. Mlelwa's Lecture. Mimi ni huyo unayeniona hapo, mimi ndo huyo engineer mwenyewe. So engineer najiita engineer, ni engineer wananiita engineer. So kujiunga na Dr. Mlelwa's Lecture unakuwa umejiunga kwenye familia ambayo hautaweza kuja kuikuta mahali pengine kiurahisi, kwa sababu hii familia yetu inakuwa inatokana na uungu. Wewe ni Muislamu, tunaamini katika haki. Wewe ni Mkristo, bado tunaamini Biblia takatifu, nayo inaamini katika haki. Wewe ni Muislamu, naamini Qur'ani tukufu, inaamini katika haki. Basi my name is Arnold Amri and as engineer niko nafanya kazi za engineer hapa. Au mashindano nilishiriki, na siku ya leo nilikuwa nataka nikuonyesha uzinduzi au utambulisho sorry, wa hiyo channel yetu, hii website www.drmlelwaslecture.com. Then mwisho wa siku utakuwa unatupata. Sasa hizi ile kazi ya kwanza kwa tupigiane simu na uje utupate sisi kama Dr. Mlelwa's Lecture. So yes, hiyo ndo channel yetu hiyo kwa ajili ya kufundishia. Sasa tutakuwa tunafundisha vipindi, sio sisi tu, na walimu wengine watakuwa wanafundisha kwenye hii channel. Sasa kwenye hii channel yenyewe tutakuwa kuna categories ziko hapo. Kama mtu yuko form 5, yuko form 1, unataka asome computer, mambo ya HTML and CSS hayo, ana click hapo, anapata hiyo course yake hapo ya kubuild responsive HTML and CSS website. Aka mwingine anajikuta yuko form 5, basi ata click hapo kwenye categories za form 5, then atachagua topic anayoitaka. Kama anataka circular motion, hiyo anaweza click hapo, hiyo circular motion inauzwa 15,000 hapo kama unavyoiona. Hiyo inauzwa 15,000 hapo. Lakini kabla hujafika kote huko, cha msingi kabisa ni utakuwa naenda hapa sehemu imeandikwa sign up kwa ajili ya kujisajili, mfumo ukutambue. Then utaingiza jina lako. Let me use my name, Josephina au nitumie jina gani? Modesta. Afu last name Peter. Then utaingiza hata email yako au email ya ndugu yako ambayo iko active. Hii itakusaidia wakati account yako ikipata matatizo. Ili tuweze kukusaidia, lazima uwe na active email. Hapo kwenye sehemu ya email, hata ukiingiza email ambayo haipo itajisajili, lakini siku account yako ikipata shida tutashindwa kukusaidia. So mimi ndaingiza email, nasema Modesta Peter @gmail.com. Then natengeneza password yako ambayo unaitaka. Usimpatie mtu password yako. Ukimpatia mtu password yako anaweza kaja kaingia akafuta vipindi ambavyo umenunua. Kwa 1 2 3 4 ndaweka hapo password yangu hiyo, then na sign up. Ya sign up inaniletea message, your registration is successful done. So ndajua usajili umekamilika. Then ndakuja sehemu ya login. Hapa ndaingiza hiyo email yangu kwamba Modesta Peter. Ndaingiza na password yangu hapo 1 2 3 zimezidi 1 2 3 4. Ndasema login. Hapa itaniletea kwamba you welcome Modesta Peter. Lazima ikutaje jina lako ambalo umejisajili. Kwa hiyo ukishafika mpaka hapo, sasa hapa utakuwa free kufanya shughuli yote bila usumbufu. Kwa mfano kipindi gani hapa cha free? Kuna vipindi vya bure vitakuwa vinakuepo. Kama hiki Introduction to Biology form 1 kiko bure. Kwa hiyo ukibonyeza hapa naenda kukiangalia hicho kipindi. Utakuwa ukibonyeza hapa unaangalia kipindi kabla ya kukinunua. Sasa hizi mfumo hapa ufanye kazi, sababu kuna vitu sijaunganisha. That why hapa mfumo au play video ambao nataka kuiangalia. Ila kuna vitu nikiunganisha kule mfumo hapa naanza kufanya kazi. Ulikuwa unaangalia kitu kabla hujanunua. So utaki preview, lakini kwa sababu hii ni free, utakuwa unabonyeza hapa get enrolled. Yaani jiunge kwenye hiyo course. Lakini kama cha free, kwa utabonyeza hapo get enroll. Utaisubiria internet kulingana na speed yako ya internet. Sasa hapo utaisubiria internet ifunguke, then utabonyeza start lesson hapo.
Alafu vipindi vitakuwa vinatokea huku, vipindi vyote vya biology hiyo vitakuwa vinatokea huku. Tuone kama hichi kina play. Akiplay ndakuonyesha kipindi kinacho play. So hiyo ndo website ya hicho kiliplay. Unaona kipindi kina play hapo, lakini niliweka kwa kipindi kafupi kana play hapo na kaona hapo. Unaona kuna mouse inacheza hii hapa. Hiyo inabeba vitu hapo. So kipindi kinafanya kazi. Ndio sasa kulingana na vipindi itakuwa ni vingi kulingana na aina ya topic ambayo inafundishwa. So ukitaka kurudi home unabonyeza tu kwenye logo hapo inakurudisha vipindi viliko. Then vipindi kama ni cha kununua, let's say kipindi gani? Tununue kipindi gani? Inorganic chemistry. Then kabla hujanunua utakuwa na kipreview hapo. Mwalimu nani anafundishaje huyo mwalimu? Na kuona muangalia hapo. Hapa nimkwambia akionyesha kwa sababu kuna vitu sijaunganisha. Lakini website ikishaanza kufanya kazi, vitu vitaanza kuonyesha hapo. Na utakuwa hadi application. So here that is the organic chemistry. Tutakuwa naangalia maelezo yake. Hiyo course overview anaielezeje hiyo course yake. What is inorganic chemistry do? Anaelezea hapo vitu vyake huyo mwalimu. What will I learn here kwenye hii course? Being able to identify and distinguish all kind of methods. Atakuwa anakupa vitu ambavyo utajifunza huko ndani. Requirement ambazo zinahitajika, inabidi uwe na daftari, uwe na summary, uwe na pen. Hiyo introduction hapo kuna vipindi hivyo ambavyo vinakuonyesha kipindi cha kwanza kina dakika 10. Vipindi vitakuwa vinakuwa vingi huko kulingana na mwalimu mwenyewe alivyoviandaa. Mwandaji ni huyo hapa, anaitwa Hosea Mwampeta. Unaweza kaangalia profile ya Hosea Mwampeta. Ukibonyeza jina lake hapo, inakuletea hapo. Hiyo ndio picha yake, profile picha yake. Ana mwanafunzi mmoja ambaye amenunua vipindi kwake. Kwa hiyo ni factor moja hapo ya kuchagua vipindi ndani ya Dr. Mlelwa's lecture hiyo website. Kwa hiyo ataonyesha hapo about yeye, akiweka maelezo yake kule akiadi kwenye system itayaleta hapa, ana ujuzi gani na kozi alizofundisha zote zitakuja hapa. Kwa hiyo watu wende tukanunue kozi hiyo. Watu rudi sisi nyuma tukanunue kozi. Kwa hiyo lengo tununue. Unaweza kaadi tukati kama una kozi nyingi unataka ununue. Unaweza kaadi tukati alafu kaendelea itasoma hapa. Hiyo kati maana ni kikapu. Itasoma hapa. Kwa nikirudi nikienda nikitafuta kozi nyingine labda circular motion. Circular motion hiyo ndaangalia nani amefundisha, naenda kuchina. Amefundisha nodi ya amri. Kama wameileti wameipongeza utaona hapa chini. Lakini iko kwenye testing mode hapa. Kwa hiyo nikibonyeza hadi tukati tena na hii itaongezeka hapa. Zimekuwa 2. Kwa hiyo nataka kulipia naenda kwenye hii kati hapa. Na kibonyeza hicho. Ataletea vitu ambavyo nimechagua. Nimechagua inorganic chemistry na circular motion. Kama sivitaki ndalimove hapa. Ndalimove. Kama una coupon ulipewa coupon zitakuwa zinatolewa na watu ambao wanakuja kuzitangaza hii website. Watakuwa wanakupa coupon. Akikupa coupon utakuwa unaingiza hapa. Bei itapungua hapa. Hamna coupon ambayo iko active. Bei haiwezi kupungua. Kwa hiyo ukienda sema check out inakupeleka sehemu ya malipo. Itakuleta hapa uchague payment ambazo utaweza kuzifanya. Hapo kuna payment ambazo ziko 3 ambazo unaweza kulipa kwa njia ya PayPal, Stripe kwa hapa, lakini kuna njia nyingine zitaongezeka hapa chini. Kuna njia nyingine zitaongezeka au zote hizo tutazitoa, afu itabakia hiyo njia moja ambayo Tanzania inafanya kazi. Kwa hiyo ukisema ukichagua hiyo itakuletea hapo sehemu ya kuingiza hizo kadi zako. Sakote huko ni mbali. So turudi sisi nyuma. Tuangalie kitu kingine ambacho kinapatikana ndani ya Dr. Mlelwa's lecture. Unaweza kupata vitu kwa kuweka categories. Kama unataka vitu vya advance ambavyo vitalist topic zote hapo. Kwa hiyo kuna sehemu ya kupata habari. Hii hapa inaitwa blog. Huku hili ni jukwaa la habari za kielimu. Pata habari za kielimu kama vile video za ratiba, kama vile ratiba za mitihani na matukio mengine ya kielimu kupitia website yetu hii. Kwa hiyo ni Dr. Mlelwa's lecture. Kwa utaka kuangalia unaenda hapo, unaangalia taarifa gani ambayo imetumwa. Unaangalia hizo taarifa hapo. Hazina matangazo yale mabaya mara wanawake wamevaa uchi. So kama
Nataka uende kaangalia ukasome course zako, na bonyeza hapa my course. System itarodi, itakuletea course. Kama unataka utume message kwetu, yaani ina haja kwanza kututafuta private, unaenda hapa message. Nataka umtumie course lecture gani? Mimi ni huyo, afu kuna huyo Albert Mlelwa, huyo ndo doctor mwenyewe. Sasa mimi engineer niko hapa nodi amri. Albert Mlelwa huyo ndo doctor mwenyewe, Dr. Mlelwa, Albert Mlelwa. So nataka kumwandikia message hapa, naambia nina shida kwenye topiki yako ya cytology. Ukimtumia hapa ujumbe utaenda, yeye ataukuta kule. Profile yake picha ni hapa. Yake kujibu na utaziona. Kwa ukienda hapo unaweza kubadilisha profile picha yako, ukaiedit, ukaadi taarifa zako humo, taarifa zako za kwenye mitandao. Kwa hiyo nika-upload picha. Huyu ni mwanafunzi, kwa hiyo nika-upload picha kutoka kwenye simu au kompyuta. Nichague picha hapa. Nichague picha yangu, nichague. Nitabonyeza upload ili picha iingie kwenye mfumo. Kwa picha yangu itakuja hapo. Kwa hata kujua itabadilika hivyo. Kwa ukibonyeza hapa hivi itakuwa inakuletea hizo message to purchase history. Kwa hiyo ndo Dr. Mlelwa's lecture. Kwa sisi tumejipanga, sisi ndo wazee wa ubora. Mloko na vipindi mbalimbali, walimu watakuwa walimu mbalimbali. So unavyobai kipindi lazima uwe makini, uangalie unabai kipindi kutoka kwa nani. Kwa hiyo utakuwa unaangalia hapa kwa chini hapa. Huyu anaitwa nani? Albert Mlelwa. Aliandaa hiki kipindi anaitwa Nodi Amdi. Aliandaa kipindi kingine kiko wapi? Huyu hapa. Nani? Anaitwa Osama Mpeta. Hawa ndio instructor ambao bado wapo. Hii ni blog. Na ukitaka kuanza kufundisha unaweza kujoin pia. Wewe ukitaka kuwa mfundishaji unajoin tu hapa. Become an instructor. Modesta Pisa ni mwanafunzi akienda kawa anafundisha. Au ni mtu ambaye ana ujuzi wa kufundisha, ni mwalimu, anaweza kaingia huko akaanza kufundisha. Kwa hiyo atajaza taarifa zake hapo, atatutumia na taarifa zake kwenye document hapo PDF, then sisi tutaziangalia taarifa zake, tutamruhusu aanze kufundisha. Sababu sisi Dr. Mlelwa tunaamini sana katika quality. Tunaamini sana kwenye quality, tunaamini sana kwenye quality. So hiyo ndo Dr. Mlelwa's lecture website, na baada ya hapo wewe utakuwa tu free. Yaani itakuwa mnaja kwa kutupigia simu. Unaona hapa nimefanya process zote. Vipindi vya bure vipo, vinavyouzwa vipo. Hiki kikiwa kinauzwa 25,000 kimepunguzwa bei, kinauzwa 20,000. Kwa ndo mambo yanaenda hivyo. Unaweza kukompea vipindi. Unaweza kukompea. Unaona hapa kuna menu imeandikwa compare. Utakuwa unaibonyeza hii. Labda kuna vipindi vya circular motion vya walimu watatu. Unataka uchague kimoja kizuri. Utakuwa unachagua kimoja cha kwanza, unaenda unachagua cha pili tena circular motion. Kinakaa tena hapo. Unachagua tena cha tatu cha circular motion unaviweka hapo. Alafu unaanza kuvifananisha. Kipi kina discount? Kimoja hiki huko kina discount huko. Kipi lugha inayotumika ni English. Viliweka lini? Ni ya level gani? Intermediate, ni advanced level. Huyu ana vipindi vingapi huko ndani? Yaani kwenye amefundisha kwa vipindi vingapi hiyo circular motion? Amefundisha kwa vipindi viwili, vitatu, kimoja. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kulingana na vitu ambavyo na vihitaji, requirement ambazo wanataka au walimu. Hiyo maelezo yake yakoje, average rating zao zikoje, outcome ukishamaliza kusoma utakuaje. Kwa hiyo utakiangalia, ukipenda unachagua kimoja. Kwa hiyo ukimaliza, ukipenda kicha katikati utasema buy now. Itakwambia please wait hapo, then itakupeleka huko. Kwa hiyo ndo Dr. Mlelwa's lecture. We are the legend in Tanzania. We are the best. Hakuna mwingine kama Dr. Mlelwa's lecture, ni Mungu. Hamna. Dr. Mlelwa's lecture, we are the best. Yaani we are tunasema tu we are the best. Sio kwamba hakuna mwingine, ila we are the best. Mwingine wapo, wengine wako wanaofanya vizuri zaidi yetu, lakini in short we are the best. We are the best. We are the best in Tanzania and East Africa. Yes, we are the best. We are the best. Basi let me wish you a nice time. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare hii video kwa ili hata watu wengine waweze kunufaika na kujifunza
zaidi. Basi mimi kutakiwa na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri. Thank you.